Ilianzishwa mwaka 1977 mpaka leo tunaposherehekea kwa kanisa mahali pamoja. Kanisa hili lina umri wa miaka 37. Lilianzishwa mwaka 1977 kwa mkutano wa injili, na ninashukuru kwamba tunasherehekea pia kwa mkutano wa injili. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kanisa hili lilianzishwa kwa mkutano wa injili mwaka huo 1977 ulioendeshwa na mchungaji mmoja kwa wakati huo akiitwa Brown Mkungirwa, katika mtaa wa Majengo, ambapo watu kadhaa waliokoka ikiwemo familia ya Salingo Mdogo na Salingo Mkubwa na Bwana Paramio pamoja na familia yake. Mmoja kati ya watu hao waliokoka wakati kanisa linaanzishwa mwaka 77, Salingo Mdogo, naomba tafadhali kuja hapa mbele watumie watu mikono. Kwa hiyo tuna mtu hapa, Bwana ametusazia. Na aliokoka wakati huo bado kijana. Leo ni babu mwenzake na mimi hapa. Ibada zilianza kwa kuendeshwa kwenye nyumba ya mtu binafsi katika mtaa huo wa Majengo, na baadaye walihamia shule ya msingi ya Azimio. Kisha wakatoka shule ya msingi ya Azimio wakaenda kufanya ibada miongoni mwa mshirika mmoja aliyekuwa anaishi karibu na leri mtaa huo wa Magodao. Alikuwa askari wa kituo hapo cha jeshi la wananchi, naitwa Makapiki. Baadaye walirudi tena, baada ya Makapiki kuwa amehama, kwa hiyo walirudi tena kwenye nyumba ya mtu binafsi katika mtaa huo huo wa Majengo, na baadaye walirudi tena kuendesha ibada zao katika shule ya msingi ya Azimio. Kisha wakahamia katika nyumba ya moja karibu na kituo cha afya. Kwa nyumba moja hapo walihamia. Na baadaye walirudi tena katika shule ya msingi ya Azimio, na hatimaye kwenye nyumba ya binti Mama Kiwango miaka 1993 mpaka 94 hapo. Kwa hiyo shule ya msingi ya Azimio ina historia ya pekee sana kwa kanisa hili. Walienda hapo wakatoka wakaenda kwingine, wakarudi tena, wakatoka wakaenda kwingine, wakarudi tena hapo. Naomba walimu wa shule ya msingi Azimio, kama mpo mliokoka, msimame na nyenye mtupungie mikono kama mpo. Atoka hapo mmoja. Aha. Ndio nishangaa. Mahali kama hapo hatuwezi kukosa angalau kuwa na mtu mmoja. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini pia walipokuwa wametoka shule ya Azimio na kwenda kwenye nyumba ya binti wa Mama Kiwanga, hiyo miaka ya 93-94, binti yule alikuwa ameokoka, na leo tunaye mama yake hatimaye amekuja kuokoka kwa malipo hayo. Bibi, naomba nikusumbue, simama tu wapungie mikono. Yule binti ni binti wa huyu bibi, lakini wakati huo yeye hajaokoka. Lakini Mungu amekuwa mwema, hatimaye akamkumbuka kumlipa fadhila yule bibi, ile binti yake yuko Morogoro kule, na alafu akamuokoa na mama yake. Mungu wetu ni mwema, yaani huwa asahau kitu tunachokifanya kwa ajili ya Bwana. Lakini baadaye walipata kiwanja karibu na benki ya CRDB kwa sasa, kisha wakahamia hapa tulipo katika miaka ya kati ya miaka ya 97 na 98 walihamia hapa. Ni jengo hili la kwanza hili hapa. Kati hapo kwenda hivi huko zilikuwa ni nyumba za watu. Sasa wachungaji waliwahi kuchunga kanisa hili la TAG Makambako ni kama ifuatavyo. Hili kanisa limechungwa na wachungaji wengi sana katika hiyo miaka 37. Limechungwa na wachungaji 8 nikiwemo mimi. Na ukichukua 37 ugawanye kwa 8 unapata ngapi? Wastani kila mchungaji amechunga miaka mingapi? Wanaujua hesabu. Kazi kweli. Mchungaji wa kwanza kama tulivyosema, yule aliyeendesha mkutano wa injili kule Majengo mwaka ule 1977 anaitwa Brown Mkungirwa. Yeye alichunga mwaka 1977 mpaka mwaka 1979. Alichunga miaka miwili. Na kisha akaletwa mchungaji Jackson Mlawa. Huyu aliletwa na mchungaji mmoja anaitwa Sumisie, kwa sasa yuko huko Mafinga lakini hayuko kwenye imani yetu.
wakati huo alikuwa kwenye imani yetu, huyo mlawa na kachunga kati ya mwaka 1980 mpaka 1981. Lakini hatimaye huyo mlawa akawa ameondoka na Sumisi akaja kasimamia kwa muda. Kati ya mwaka huo 1981 mpaka 82 alisimamia kwa muda kama kiongozi wakati huo, na kisha akaletwa mchungaji wa nne anaitwa Kasunga. Unajua majina ya kina Kiusa ni magumu kidogo, mimi nataja tu huo ubini, sio nikakosea, anaitwa Kasunga. Hilo la kwanza ni la kina Kiusa sana. Yeye akachunga kati ya mwaka 1983 mpaka 1985. Kisha kapokea mchungaji wa tano, alikuwa anaitwa Josh Kiaulilo. Josh Kiaulilo akachunga mwaka kati ya mwaka 1986 mpaka 1991. Na kisha akaja mchungaji Ibrahim Songoro, yeye akachunga kati ya mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Na kisha akaja mchungaji wa saba anaitwa Donald Gadau, yeye akachunga kati ya mwaka 1994 mpaka mwaka 2003 mwanzoni, nadhani mwezi Februari. Na kisha mchungaji wa nane anaitwa Patrick Luwago, yeye akachunga kati ya mwaka 2003 hadi leo na kuendelea. Amen. Kwa kifupi kanisa hili limepita katika mapito mengi sana. Pengine nisinge kusimulia mmoja baada ya mwingine nini kilitokea. Kwa bahati mbaya sana havikutokea vitu vizuri, na ukipiga yale mahesabu pale utaona karibu wachungaji wote hawakuvuka miaka 10. Wengine walichunga mwaka na nusu, wengine miaka 2 na kadhalika. Kanisa limepita katika mapito mengi sana. Historia zingine huwa sio vizuri sana kuzieleza, lakini natosha kujua kanisa lilichunga na nani. Lakini limesurvive, linaendelea mpaka leo kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 16:18 kwamba nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda.